mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa leo bwana. Ndani mara moja. Tulia! Naomba simu yangu. Unasemaje? Naomba simu yangu. Simu ulimpa nani? Tulia wewe. Mshamba wewe. Hii simu yako hii. Wewe utakuwa na simu kama hiyo? Unaweza ukawa na simu kama hii? Sikiliza nikwambie kitu moja. Siku nyingine huu mtaa ukipita, dawa yako ndio hii. Sepa. Leta wewe. Mpe simu yake. Mpe simu yake. Umesemaje? Mpe simu yake. Hujanielewa na maana? Mpe simu yake. Dada shika simu yako bana. Dada. Kuwa makini sana. Hapa vijana kuna vijana wengi wezi mgeni hapa. Sawa? Kuwa makini. Nenda. Asante. Haya. Kwa maana mimi nilikwambiaje mwanangu biashara zako za wizi? Do, nilikuwa najaribu tu. Wizi unajaribu? Nilikuwa najaribu ndugu yangu. Sasa nisikilize. Unanikumbuka kazi yangu eh? Mimi nakukumbuka ndugu yangu. Sasa ili ni onyo la mwisho. Ungirudia tena. Ila mwanangu hapa yani hapa nimekuheshimu kwa sababu wewe dada. Ungerudia tena. Kitu cha kufanya wewe. Ulimwengu utaushangaza. Acha ujinga wewe, fanya kazi. Yaani mwanangu nilishapiga kishindo cha maana kabisa. Alafu unaingilia kati unakuja kuniharibia mambo yangu. Kila mtu ana elimu yake bwana. Wewe vipi wewe? Kila mtu ana elimu yake. Wewe unaniingia kwenye elimu yangu vipi wewe? Mambo gani haya? Kasha niharibia siku mimi. Kwa bwana ndugu yangu, mashamba yenyewe ndo haya hapa. Ndio. Naweka kama 5 hapa. Ndio. Unajua mheshimiwa? Ndio. Mashamba anauza kwa kuwa mke wangu anaumwa. Anasumbuliwa sana. Ndio. Umeona? Kwa hiyo nauza nipate kiasi kidogo nikamtibie. Ndio. Ile mashambani mazuri sana. Tena kwa uzuri ni mazuri. Ndio ndio. Pole sana. Matatizo kwa binadamu ni kawaida. Tuseme kwamba mazao yanastahimili. Huku balaa kwa mazao. Mimi mwenyewe nauza bila shida tu. Ndio. Mke wangu anasumbuliwa. Na maana mama kuuza. Bei nakutajia hiyo. Sio bei ya kuuza kwa mashamba haya, lakini basi sasa mnafanyaje? Kwa sababu ndugu yangu mwenyekiti yuko hapa. Mimi sitokuwa na doubt sana kuhusu hili shamba. Huu sio na wasiwasi kabisa kuhusiana na maeneo haya. Ndio. Kwa sababu maeneo haya tokea wanaanza kuyapaka. Yaani marehemu babake kipindi anachukua eneo hili. Ndio. Pia nilikuwepo na hata mipaka pia naifahamu vizuri, maana ukianzia hapo unapita moja kwa moja kwenye huu mnazi mpaka kule bondeni kule. Ndio. Na huku pia unaenda mpaka kwenye ile miwesa ya kule. Eneo hili lote ni la kwao pia. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa. Kwa hiyo eneo hili yani halina shida. Yaani usio na wasiwasi kabisa. Ndugu yangu mimi sidhani kama naweza kuwa na wasiwasi. Wewe ni zamana pia upo katika zamana kwa sheria za kiserikali. Na siwezi kufanya uhuni wala siwezi. Kwa hiyo na imani. Kila ambacho unanipa imani mimi unaniaminisha wewe, basi mimi nitakichukua vile kama jinsi
Wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida yoyote. Hakuna shida kwenye maeneo haya. Ndio. Yaani hakuna shida kabisa. Pia unaweza kwenda ukadilizisha hata kuyaona mwenyewe. Basi inabidi tuyaone. Au unasemaje ndugu yangu? Sawa tu, ila bei hiyo mimi nauza basi. Lakini bei bwana ila unitajia ndogo sana maeneo hayo ukiangalia haya. Ndio. Sababu na shida. Najua ndugu yangu kwa sababu mtu hawezi akauza kitu kwa kupenda ima akakuta na matatizo. Kwa hiyo ya kocha. Ndio. Kama zimeadimika kidogo lakini hatu tuendelee ndugu yangu, tuendelee kuangalia Nilikwambia utakuja na ndo hao wanakuja sasa. Nasikia harufu zao. Tawile. Karibuni. Asante. Nataka nisaidie mpaka na mzito huyu. Basi. Mganga, mke wangu wewe ndio huyu. Bila shaka atapona. Kweli mganga? Usijali. Utapona mke wangu. Wewe Ndio mganga. kwa hii kubwa wa hili tatizo inatakiwa nibaki na mgonjwa na mwanaume wake. Tawile. Sawa mganga. Naweza mkaenda nyi wengine. Nakuja dada, nakuja. Kijana, unaonekana muoga sana. Kaa kichwani. Tawile. Usiogope. Hatuwezi na wewe upo. Sawa. Imenishinda. Tulieni. Amenishinda, lakini hawezi kunishinda. Namuita mtaalamu mkuu afanye kazi. Tawile. Zaina mama. Kanika tunguli kiwalani. Zaina mama. Kanika tunguli kiwalani. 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 Na hiki ndio kilikuwa kinamsumbua. Sasa mganga, hiki ndio kinini jamani? Uwezi kuelewa. Ilikuwa inaanzia chini huko, inakuja mpaka sehemu ya manogeo na inamalizia kwenye maziwa. Ndio maana yule mtoto ana afya, alikuwa anyonyi. Kweli? Na joto lake limepungua. Utapona mke wangu. Kamanda, shika hii. Hii inaitwa karungu yeye. Baada ya kazi nzito inabidi tujipongeze. Timbe mzizi gani? Mnyonyo ndiye dawa. We mnyonyo Ndiye dawa. we mnyonyo Ndiye dawa. we mnyonyo Ndiye dawa. Nyanyuka, utakuwa sawa. Zaina mama, Zaina mama, Zaina mama. Zaina mama, Zaina mama, Zaina mama. Mbebe ataenda kujisikia vizuri nyumbani.
Sasa unajua cha kufanya? Wow, shoga yangu. Shoga yangu eli umerudi. Sasa umerudi tena kijijini kwetu hapa. Nimerudi shoga yangu. Habari ya masomo? Salama tu. Niambie shoga yangu. Safi. Shoga yangu, yani hapa kwanza nipepele kwanza. Yani hapa nikupe ubuyu shoga yangu. Yani kabla hujapoa nikupe vitu. Mbea kuhusu huyu. Kwani shoga yangu ifi yako anaumwa. Unajua anaumwa? Amelala tukitendana kufa leo kesho. Kwa hiyo kakako kauza mashamba kamtibie mke wake. Kauza mashamba? Ndio. Kauza mashamba yenu ya ulisi amtibie mke wake. Hadi tupo unajua ninaanza. Kwa hiyo shoga yangu saizi hamna mashamba. Upo? Mashamba hatuna. Kauza shoga yangu. Habari, asante. Yaani shoga yangu, kwa hizo taifa ambazo nigea, nimevunjika kabisa moyo. Kwa sababu kaka kila nikimwomba hela ada, ananiambia hela ada susubiri kwanza hadi nimefukuzwa shuleni. Yaani hapa nilipo, nashika basi tu. Narudi tena nyumbani kuna misala kama hivi. Hata sijui nitakuaje mimi. Sijui kama kweli nitajiendeleza kwenye masomo. Lakini shoga yangu, hii taifa ya mashamba kangu kuuza, kakugea nani? Duniani hamna siri shoga yangu. Umbea wewe nimekupa shoga yangu. Kakako akikuuliza usimtaje. Kakako mwenyewe unamuelewa, mzee wa Mandonga yule. Aje nikamate mimi, unamuelewa vizuri, mwenyewe unamfahamu kakako jinsi alivyo. Anipelekee moto mimi. Sitaki. Shoga yangu kajione mwenyewe. Akikuuliza sema nimeasikia, usimtaje shoga yangu. Shoga yangu nimeshoa deposit. Mama naenda kajione mwenyewe. Nilikuwepo. Odi. Odi. Ndo mwanamke anaombewa na huko. Kwa nini maanisha hata kuongea hawezi? Mtoto sile ndala hata kuongea hawezi. Na huyo kaka siku enda wapi? Mtoto kaka peke yake jamani. Hebu muone mtoto mwenyewe kafanana na ukoo wetu. Tutata kufanana na sisi hamna. Hii damu hii sio. Na kakangu alipokuwa mzembe naye kakubali tu kirahisi.